Hi, Shishi. Complete the lyrics, Kenyan old school songs. Tumekuja. Kupati, DJ Ebu weka traki. Alafu. Mos, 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 mos. Pole, pole, mos, mos. Twazi yenda mos, mos. Haraka, haraka, haida baraka. Swing, swing. Muziki ni bumba. Talanta ni mwenda. I've said the last part. Swing, swing, muziki ni bumba. Talanta ni mwenda. You know that song? Yeah, I've heard it. To make a cuckoo for ringing in a dry eye, to keep flying on season, right? Kakarai. Ziki was in Meshika Simamai. Now I said to me, talk a giddle rye. To make a cuckoo for ringing in a dry eye, to keep flying my MCs, Kamayai, Kakarai. Simamai, oh my. To make a jacho koza. Naninga baka gendinga. Chicken look on Taka. Do you make a giant chops in Eden and Marian and Mustafa? But these are lyrics. Lyrics? I said, come on, Taka lyrics when you put it to Gama. Bakatita Tungulu King, Kwangala, Kwangala, Kungu. Do you make a giant chocolate? Ha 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 ha. And then? Ha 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 ha. You were saying to me, Taka, give the ride. Give the ride. Endelea, maliza lyrics. Mateso ya roho, umenivunja moyo. Tumekuja, kupati. DJ Hebu weka traki, tukule happy alafu, tufungue sakafu, sababu inabamba, inashika, fungu la tisa inafikisha, ukiachilia mahewa, manze DJ weka together. Ah! Ooh-wee! Boom, boom, bam! Boom, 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 bam! Ayaya! Boom, boom, bam! Bumba, bumba, aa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 
sabana, mabunduki na makofi ya kabilauri, bidhaa za kujijali kuhani mashauri, kiza sauti kutoka Kenya paka Saudi Arabia, majabu ya Musa Firauni, huyu kijana nafanya vipusa wa tauni.